Karibishi mtazamaji katika kipindi cha Teknoleo. Kipindi cha Teknoleo kama ilivyo ada hukuletea habari tofauti tofauti kuhusiana teknolojia na maendeleo nchini Tanzania. Leo katika kipindi chako tutaweza kuangalia swala zima la teknolojia zinazotumika katika upimaji wa udongo na upimaji wa madini na uchakataji wa madini hapa nchini Tanzania. Na kwa kwanza leo tutakuwa katika chuo cha DIT ambacho kipo Dar es Salaam hapa, ambacho chenyewe kinatengeneza watafiti tofauti ama tunasema wataalamu tofauti kuhusiana masuala mazima teknolojia hizi za vipimo vya udongo na madini. Moja kwa moja nikukaribishe tuweze kuongea na mgeni wetu siku ya leo ambaye ni daktari hapa, atajitambulisha kisha tuendelee naye kwa mahojiano. Naitwa Daudi Singo. Mtu anapomwambia udongo kwanza, unajua mtu anapomwambia teknolojia kupima udongo bila kumwambia udongo ni nini, haizi kujua. Unapomwambia udongo ni nini? Yeah, udongo unakuwa udongo kama asili ya udongo ni jiwe. Katika mizunguko ya asilia, jiwe huvunjika vunjika vipande vipande mpaka vinakuwa vipande vidogo ambavyo vinafikia ukubwa wa chembe chembe. Kwa hiyo kwa kueleza udongo kwa hali ya kawaida ni chembe chembe. Katika viwango vya kimataifa, chembe chembe zikiwa ni chini ya ukubwa wa yai la kuku, ambayo ni kwa asilimia 65, basi huo unaitwa udongo. Kama chembe chembe zinazidi, vipande vipande vile vinazidi kiwango hicho, huo sio udongo, hayo ni mawe. Mtazamani, baada ya kuweza kuangalia sasa teknolojia ambayo tunasema teknolojia ya udongo ili sinaweza kupimwa, sasa tuende kutuangalia sasa teknolojia ya madini. Kuna mahusiano gani kati ya udongo na madini katika kuweza kutambua hapa hii sehemu na madini ama sehemu hii na madini? Na zaidi tuangalia ile madini ambayo tunasema madini vito au madini mengine kama ya gesi au tunasema madini ya nishati. Kuna mahusiano gani kati ya udongo na madini ambayo yanapatikana chini ya ardhi kama vile ya vito na madini mengine ya gesi au madini ya nishati kwa ujumla? Yapo mahusiano kati ya udongo au unaweza kusema mawe, kwa sababu udongo hauwezi kuwepo mahali bila pia kuwepo na mawe chini yake. Kwa hiyo kuna mahusiano. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba pia inategemea na geological processes ambazo zilitokea mahali husika, hivyo basi kuwezesha kuwepo kwa madini, naweza kusema kama gesi au hivyo vito au dhahabu. Na haya hizi geological processes zinasababisha vitu vingi. Inawezekana ikasababisha udongo wa sehemu moja ukachukuliwa kupelekwa sehemu nyingine, hivyo basi kuwezekana kuwepo kwa madini sehemu hiyo ambako udongo ulitoka kwenye sehemu ambako kulikuwa na uwepo wa hayo madini ukapelekwa sehemu nyingine mpya. Lakini vile vile pia mipasuko ya kwenye mawe inaweza kusababisha pia uwepo wa vito au hata madini aina nyingine, kwa sababu hiyo mipasuko inawezesha kutengeneza mazingira ya kuwepo kwa hayo madini. Kwa mfano, baada ya hiyo mipasuko kunawezekana kukawa na materials mpya imekuja ikakaa pale ikatengeneza vito, ikatengeneza madini. Vile vile wakati mwingine mawe yanaweza kupinda, hivyo kusababisha sehemu zingine kuwa zimekunjana sana au sehemu nyingine kuwa zimepinda kwa kiasi fulani, lakini ikasababisha pia kuwepo kwa madini katika hizo sehemu ambazo zina mikunjo. Tunapozungumzia pia sasa katika utafutaji wa madini, kuna teknolojia zipi ambazo hupitia ili kuweza kupatikana kwa madini na kuweza kusema hapa ile eneo la madini chini ya ardhi? Ndio, kuna teknolojia mbalimbali zinazotumika. Kuna teknolojia za mwanzo kabisa zinapotumika mwanzo wakati haifahamiki kabisa mahali kwamba kuna madini, na kuna teknolojia ambazo zinaendelea kutumika wakati mahali panafahamika kwamba kuna madini. Kwa hiyo teknolojia zinazotumika kwanza, pia kuna utumiaji wa picha zinachukuliwa kwa kutumia ndege, zinapigwa picha sehemu ya ardhi na zile picha zinatafsiriwa kuweza kufahamu kwamba kuna uwezekano wa kuwepo kwa madini katika hilo eneo. Pia kuna utumiaji wa ramani za jiolojia ambazo zinasomwa na kuweza kufahamu kwamba aina hii ya mawe inaweza kukawa na uwezekano wa kufahamu kwamba kuna madini ya aina hii. Vile vile kuna jiofizikia, hizo pia ni aina nyingine za teknolojia zinazotumika ambako ndani yake kuna aina nyingi kwenye jiofizikia. Pia kuna jiokemia,
zinaweza kutumika pia kuweza kufahamu kwamba katika eneo hilo kuna uwezekano wa kuwa na madini. Vile vile kuna aina zingine za na ambazo ni kuchukua sampuli za mawe na kuzipeleka maabara. Unachukua sampuli za mawe kwa kuchimba, kwa kutumia mashine za drilling, unachukua sampuli na kuweza kupeleka maabara kuweza kujua kwa uhakika kama eneo hili kuna madini au hapana. Na vile vile tuna sio mawe tu, unaweza kuchukua pia sampuli za udongo na kupeleka maabara. Tupate kufahamu sasa jinsi gani madini baada ya kujua sasa kwamba ardhi inakuwa na nafasi ya kuweza kuchimba madini ama udongo wa eneo husika na madini yanaweza kupatikana. Sasa tuweze kutende kujua sasa ni jinsi gani uchimbaji wa madini unapitia hatua zipi na teknolojia zipi zinazotumika katika uchimbaji wa madini. Nipo na mtaalamu mtambie uchimbaji wa madini hapa nchini au kwa ujumla duniani upoje katika hatua zipi unapitia. Baada ya kubaini kiwango na aina ya madini yaliyopo, hatua ya kwanza kabisa ni kuangalia kama tunaweza tukachimba hayo madini kwa faida, kwa usalama na pia kwa kuzingatia uhifadhi ya mazingira. Hivyo vitu na sheria pia. Kwa hiyo vyote hivyo vinakuja katika ngazi ya ubunifu. Ubunifu ina maana ni lazima uweze kujibu maswali yanayooanisha hayo madini na hivyo vitu nilivyovitaja. Okay. Yeah, hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Baada ya hapo tu kama madini hayo yamekidhi hivyo vitu nilivyovitaja, unaanza sasa kuangalia je, ni vifaa gani ambavyo vinaweza kuchimba. Kwa hiyo unapitia sasa kwenye taarifa zilizopita kujua kwanza kina ambayo madini yapo. Ukishakuwa unajua kina, unatakiwa kujua ni kiasi gani. Kwa hiyo hiyo itaratibu vifaa vyote na teknolojia gani inayofaa katika kuanza kuchimba. Na pia katika swala zima labda mtu anachimba kwa mfumo huo unaosema kwa mashimo. Yeah. Anapomaliza labda kuchimba madini ambayo yameisha pale, huwa anafanya hatua gani kurudisha ile eneo lile katika hali yake ya kawaida? Hilo ni swali zuri sana. Uchimbaji nimesema tu kwa kifupi, lakini katika uchimbaji huo kuna uchimbaji kuna aina moja ambayo nasema cut and fill, yani unachukua ile madini halafu unajaza kitu ambacho kitashika ile nafasi ya madini uliyochukua. Kwa mfano kwa migodi mikubwa huwa wanatumia zege. Lile zege linakuwa ni mchanga umechanganywa na mabaki ambayo yametoka kule kwenye kuchakata, kwamba umeshatoa yale makapi yaliyobaki, unachanganya na zege na kiasi kingine cha mchanga, unarudisha kule kufukia lile shimo. Unafanya hivyo sio tu kwa ajili ya mazingira, lakini pia inakuwezesha wewe kupata nafasi ya kufuatia madini mengine, kwa sababu kisha kuwa na shimo natakiwa uhakikishe hilo sehemu ni salama kwa ajili ya kupata madini mengine kwa njia ya salama zaidi. Tuna stage, tuna hatua tunazipitia. Ukishapata mawe yametoka ardhini, yakikufikia wewe kama mtaalamu wa uchakataji, tuna hatua kuu mbili. Hatua ya kwanza tunaita kwa lugha ya kitaalamu ni comminution. Comminution ni kupunguza ukubwa wa lile jiwe. Na hapa kwenye hatua hizi pia tuna hatua mbili. Hatua ya kwanza ni kupondaponda jiwe. Hatua ya pili tunaita unasaga jiwe. Yeah, hatua ya kwanza kuponda jiwe tunaita crushing process. Unapata jiwe likiwa kubwa sana, hata mita moja, mita moja na nusu. Ile jiwe unalipunguza mpaka sentimita labda 20 kwa mfano. Kisha fika hapo, ile jiwe unalipeleka kwenye hatua nyingine. Hiyo yote ni ile hatua ya kwanza ambayo tunaita kwa lugha ya kitaalamu grinding. Hapa kwenye grinding sasa unalisaga lile jiwe mpaka ufikie size ya dhahabu, kama unaongelea dhahabu au unaongelea shaba au kama unaongelea vito, kwamba sasa unalisaga hakikisha limefikia kwenye ile size ya dini ambayo unalitafuta. Tunaita kwa lugha ya kitaalamu
upper particle size. Ukishafikia hatua hiyo, hatua inayofuata sasa ambayo sasa tunaita ni concentration, yani una concentrate upate kiwango unachokihitaji wewe. Kwenye concentration tunapata vitu viwili. Kitu ambacho kina mali tunaita concentrate kwa lugha ya kitaalamu. Kile ambacho hakina mali tunaita tailings. Kwa hiyo hicho hakina kitu chenye tuna kitupa hicho. Kwa hiyo ukishapata hiyo concentrate, na concentrate mara nyingi tunaipata, kuna njia kuu mbili za kupata concentrate. Tunatumia teknolojia inaitwa cyclone. Njia nyingine tunaita gravity, tunatumia uzito. Kwa cyclone yenyewe inatenganisha vitu vizito na vitu vyepesi. Kwa hiyo vile vitu vyepesi wenyewe vinapitia juu na kile kizito kinapita chini. Kipita chini tunashuku kwamba kuna labda dhahabu imepita kule, dhahabu kubwa kubwa zile. Kwa hiyo tunapeleka kwenye process nyingine ya concentrate, tunaita gravity concentration. Tunatumia kifaa kinaitwa Falcon concentrator au tunatumia Nelson concentrator. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kuchukua zile dhahabu kubwa kubwa. Kwa hiyo tukishapata hizo dhahabu kubwa na kutupata zile dhahabu ndogo, kuna sehemu tunafika tunaziunganisha pamoja. Tunazipeleka kwenye sehemu tunaita leaching. Leaching ni kwamba sasa pale ni kwamba tukipeleka ni dhahabu, lakini bado kuna udongo mle ndani. Kwa hiyo tunapofanya leaching tunaweka kemikali mle sasa. Tunaweka kemikali ya cyanide. Mle ndani tunaweka hewa, kuna gesi tuna pump inaenda mle. Kwa hiyo tunafanya hiyo leaching. Baadaye tunaleta kitu kinaitwa carbon. Carbon zile kwa ajili ya kuweza kuchukua dhahabu. Na hii kemikali ya cyanide inaibadilisha dhahabu kutoka hali ya vitu vigumu kuja kwenye vitu yabisi, liquid. Kwa hiyo inaingia kwenye carbon. Carbon zile zina matundu. So yale matundu zile carbon zinaingia kwenye ile carbon. Then tukitoka hapo tunaipeleka kwenye sehemu ile tunaita elution. Elution tunatenganisha dhahabu sasa na zile carbon. Na tunatenganisha kwa kutumia joto. Tunapewa joto kubwa sana. Itafika hatua ile dhahabu inayeyuka. Ikiyeyuka sasa inakuwa maji na achia kutoka kwenye matundu ya carbon. Kwa hiyo kuna sehemu tuna recover, afu tunatengeneza dhahabu inaenda kivingine na ile carbon inaenda kivingine. Kwa hiyo tumeshapata ile sasa dhahabu ile ambayo tumeshatengeneza na carbon, tunaipeleka hatua ya mwisho tunaita smelting. Kwa hiyo smelting pale ndio tunatumia teknolojia ya electrolysis. Kwa electrolysis yenyewe ina, kwa hiyo hapo ndio tunapata sasa dhahabu. Na kikubwa pale tunachokipata sio dhahabu pure pia. Tunapata kitu kinaitwa bullion kwa lugha ya kitaalamu. Hii bullion ni mchanganyiko wa dhahabu, shaba, fedha na platinum. Kwa hiyo kwa mfano Tanzania, hiyo ndio stage ya mwisho kabisa tunafikia. Kwa hiyo ukitaka kupata dhahabu tunataka kufanya kitu kinaitwa refinery. Kwa Tanzania tufanye refinery, tunachukua hiyo nani tunaipeleka nchi za nje kwa ajili ya kufanya refinery tupate dhahabu pure. Tunazalisha wataalamu wa kuzalisha madini. Na katika uzalishaji wa hawa wataalamu tunakutana na changamoto za aina mbili. Changamoto ya kwanza ni ya humu ndani. Unapoangalia humu ndani, hii ni maabara. Na hii maabara ina vifaa ambavyo vinasaidia walimu kutayarisha wale wataalamu ili wakapambane na uzalishaji na changamoto za uzalishaji ambazo ziko viwandani. Sasa maabara zetu zinatusaidia kuwatayarisha wanafunzi wawe wataalamu wa kesho na wawe walimu wa kesho kwa nchi ya Tanzania. Lakini inafika mahali wakati wa kufundisha hizi maabara hazitoshi. Kwa mfano sasa hivi tumeongeza somo la oil and gas. Na tunahitaji wataalamu wa hali ya juu sana kwenda kufiti katika hizi stream tatu: upstream, midstream na downstream katika uzalishaji wa oil and gas. Maabara zetu hizi hazitoshi, inabidi tuzipanue
Kwa hiyo ni changamoto moja hapo kubwa ya kuweza kuongeza internal capacity ya maabara ili watoto waweze kufanya kazi kwa vitendo. Zaidi ya hapo, tunahitaji wataalamu walimu wa kuweza kusaidia kupata hii knowledge kwenda kwa hao watoto. Kwa hiyo tunahitaji training ya walimu ambao watatumika kufundisha watoto. Zaidi ya hapo, kuna wakati wa kila wiki kuwapeleka hawa watoto kwenda kuona kinachotokea katika viwanda. Kwa hiyo kuna gharama zinazotakiwa kutumika kuwapeleka, kusafiri, chakula, safety clothing, vitu vya usalama na vinginevyo. Changamoto kubwa tunayokutana nayo ni kukubalika kupeleka wale wataalamu, watoto wetu ambao tunawatisha wale wataalamu kwenye viwanda vikubwa, kwa sababu wale wako time restricted, wana shida ya muda. Kwa hiyo hawatupokei kufundishia vijana wetu kule viwandani ili kesho na kesho kutwa wasitumie muda wa kuwafundisha tena wanapokwenda kufanya kazi. Mara nyingi sana tunatumia migodi midogo, small scale miners, na tunawashukuru kuna mgodi kama Wakadeo kule Geita ambaye anapokea wanafunzi wengi tu, anawasaidia kwa kila hali na kuwafundisha kwa kila hali ili waweze kupata utaalamu. Hiyo ni small scale underground mine. Kuna mgodi kama Kongolo Kware ya Tazara, inapokea vijana wengi tu wakati wa industrial practical training. Hapo ndio tunapata muda wa kuwafanya wanafunzi wetu wapate utaalamu mkubwa. Lakini hii migodi mikubwa haiwapokei. Hiyo ndio challenge ambayo tuko nayo kubwa kabisa. Na itakapofikia wakati itabidi labda tutoke tukawapigie magoti ili vijana wetu waweze kupata access tu, kwa sababu watakapokuwa naajiriwa inabidi watumie tena gharama ya kuwafundisha. Lakini wangepitia kabla ya kwenda ingekuwa rahisi zaidi, kwa sababu hapa tuko hands on the job, tunafundisha vijana wawe na kazi mkononi. Kwa hizo external, hizo ni challenge ambazo tunakutana nazo kwa upande wa nje. Tutatoa ushauri gani kwa serikali na vijana kwa ujumla ambao sasa wanataka kuweza kuja kusomea masuala mazima ya teknolojia hii ya masuala ya madini, na ili kuweza kukuza swala zima la madini hapa nchini Tanzania? Tutatoa ushauri gani? Ningependa kuanza na vijana na washauri kuja kusomea teknolojia hii ya uchimbaji wa madini, kwa sababu mtazamo wa sasa hivi wa masomo yanaenda moja kwa moja na ajira. Ni eneo ambalo ukimaliza kusoma unaweza ukajiajiri mwenyewe, sio lazima ungoje kwenda kuajiriwa. Kwa hiyo katika hali hiyo, na shauri watu wengi kwanza wabadilishe mfumo. Hata anaposoma hili somo asiseme kazi hakuna, lakini ni kuangalia namna gani ataweza kujiajiri katika fani hii aliyosomea. Kwa hiyo tulifikiri ni muda mwafaka kwa serikali kuangalia na kujaribu kusimamia haya makampuni makubwa au watu wote wanaojishughulisha na uchimbaji ili watumie wataalamu. Wakisema wanahitaji kutumia wataalamu, na sisi pia tutakuwa na uhusiano wa moja kwa moja, kwa sababu tunachofundisha pia kinatakiwa kibadilike. Swala la uhandisi ni swala ambalo linabadilika na teknolojia inabadilika. Kwa hiyo tungekuwa na ule uhusiano wa moja kwa moja, tungeweza kuwa tunaboresha teknolojia. Wanafunzi anaenda na kukuta mwalimu, hiki unachotufundisha kule wanafanya tofauti. Lakini kwa sasa hivi inatumia tu ule uzoefu na mara chache tukipata fursa. Lakini tunafikiri serikali iingilie kati kuhakikisha inaimarisha uhusiano wetu sisi na wadau wa uchimbaji. Mtazamaji wangu, na imani umeweza kupata elimu tosha kuhusiana na teknolojia hii ya leo kuhusiana na madini na udongo. Umeweza kufahamu jinsi gani udongo unaweza kutumika kuweza kubaini kwamba eneo hili lina madini ya vito, na pia jinsi gani haya madini ya vito unaweza kuanza kuyachimba, jinsi gani unaweza kuweza kuyaenda kuyachakatua au unasema kuyachakata ili kuweza kupata madini ambayo yamekamilika kwa ajili ya kupata thamani ya kuuza katika soko la dunia. Hivyo basi, usikose kutazama kipindi kingine cha Teknoleo siku ya Jumanne hapa TBC One. Karibuni sana ndugu watazamaji, na leo tutakuwa tunazungumzia namna ya kuweka machapisho kwenye mtandao.
Watu wengi wanapenda kuandika vitu vyao mbalimbali, inawezekana ni research au presentation ambazo wamezifanya katika kongamano mbalimbali, kuziweka kwenye mtandao ili watu wengine nao waweze kusoma na kujifunza. Lakini wengi wamekuwa wanajiuliza, kama nimeandika kazi yangu nataka niweke kwenye mtandao nafanyaje? Kuna njia mbalimbali za kufanya hivyo. Kuna njia ambazo ziko maalum kwa watu ambao wanaweka machapisho ya kitaaluma, ambao tayari wako chini ya tume fulani au magrupu fulani ya kitaaluma, na kuna njia ambazo ni kwa watu, mtu yeyote yule ambaye anataka kuweka chapisho lake kwenye mtandao. Kuna namna nyingi za kuweka machapisho kwenye mtandao. Wengine wanaweza kaamua waandike kama katika mfumo wa blogo makala mbalimbali na wakazipublish katika blog. Lakini mwingine anataka aweke kama document tu na hana sababu ya kuwa na blog. Kwa hiyo kuna njia tatu. Njia ya kwanza, unaweza kutumia teknolojia moja inaitwa Google Drive, kwamba ukataipu au ukachapisha lile chapisho lako na baadaye ukaliupload kwenye Google Drive, alafu ukasema publish au toa ili watu wengine waweze kuona. Sasa pale utaweka privilege mbalimbali. Kuna privilege ya wewe mwenyewe kuona, au kuna fursa ya kuonyesha na wengine. Kwa hiyo unaweza kuruhusu wengine nao waweze kuona kwa kuselect button ya publish au chapisha. Na ukisha select, unaweza ukachukua ile linki ukaiweka kwenye sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii, kwa mfano Facebook na Twitter, na watu wengine waweza kufuata zile linki wakaenda kusoma chapisho lako. Lakini njia nyingine, kuna tovuti inaitwa slideshare.com, slideshare.com, ambapo hapa pia unaweza kuweka chapisho lako na wanakupa pia nafasi ya kulipublish katika mitandao ya kijamii au kuchapisha katika mitandao ya kijamii. Lakini vile vile kwa academicians au watu wa taaluma, wana platform zao au sehemu zao za wao wenyewe nao pia kupublishia au kuchapishia, ambazo mara nyingi zinakuwa zimetarget zaidi masuala ya taaluma. Kuna moja inaitwa IEEE ambayo ni standard ambazo wamekubaliana kwa ajili ya watu wa taaluma kupublish machapisho yao, lakini inabidi uwe member na unaweza kaenda kwenye tovuti yao kaweza kuweka kazi yako. Kuna sehemu nyingine kama academia.edu ambao nao ni kwa ajili ya watu ambao wanafanya kazi za kitaaluma kuweka machapisho yao. Lakini vile vile kuna namna nyingi zaidi, hizo ni namna chache tu. Kwa unaweza ukaenda Google ukaandika statement kwa Kiingereza, how to publish a document online. Watakupa option ambazo na uhakika zitazidi hata 100, lakini hizo nizo kutajia ni kubwa ambazo watu wengi wanatumia kwa sasa. Na hiyo ndo namna ya kuweza kuchapisha chapisho lako katika mtandao. Nashukuru sana.